الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، naendelea na surati al-Ma'arij, na katika zile shuruti nane alizotaja Allah azza wa jalla katika shuruti za kumpeleka mtu peponi, wale watu wanaotaka hidayah wasioingia katika waliotoka katika zile tabia mbaya za halua na jazua na manua, akasema ila isipokuwa nani, المصلين ويكسالي الذين هم على صلاتهم دائمون وندميش صلاة ذاو والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم نامبوكة كملياو إكو حق معلوم كومن يكوومبا نيولي نجيزوليا كوومبا والذين يصدقون بيوم الدين نوالي أمباو ونصدقيشا سيكو يماليبو سيكو كياما سوى وانه ونوليذا نكفنيا مزاحا سأل سائل بعذاب واقع أو عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. إذ السورة مشوكة بموجة وكتل موجة بين الحاقة والمعارج وعما يتساءلون كيف موضوع زوجة بل يا كياما والذين يصدقون بيوم الدين نوالي أنباه ونصدقشا na kuisadikisha siku ya malipo ni kuifanyia kazi kwa ajili ya kuikabili siku hiyo. Wamesadikisha kwa vitendo na kwa nia, ikhlasi nia, na vile kwamba kuisadikisha kwamba kusimama utakuwa katika hali gani wewe. Kwa hivyo inawajia hofu wa khashya wa takwa, ikawa amali zao zote unazifanya biihsan. Hiyo ndio maana yake sadikuna, sio kusadikana ndio naamini na sadikitabi. Kwa hivyo wao hutendi kwa ajili ya kuikabili siku hii, inakuwa hujasadikisha. Kwa hivyo wanaosadikuna biyaumiddin kwa vitendo, kwa nia na ikhlas na vitendo vyema na hofu, hiyo ndio maana yake maana kusadikisha biyaumiddin. Walladhina hum min adhabi rabbihim mushfiqun, ikiwa wamesadikisha siku ya malipo na bila shaka itakuwa adhabu ya mula wao mlezi, watakuwa naiogopa. ولذلك من عذاب ربهم نوالي أنباو ونيوغوف عذاب تكاي وكتوكم ملاهم لذي قنين قصاب الله قسمة جملة اعتراضية نجا جملة قسمانين كما كنت ينقوب ميتوكا فهم والذين هم إن عذاب ربهم غير معمول حقيقة عذاب يوم ملاوين ملاواه ربهم ملاواهم لذي غير معمول سيكو أمينيكا نايكو بسا. Yaani mtu hajui mpaka atupukizwe peponi ndio anajua hali yake ilivyo. Ama utakuwa daima baina al-khawf wal-raja. Hofu imekuja sijui katoa motoni. Kwa Mwenyezi Mungu anachoamua ndio hicho hicho. Na raja kubembeleza na kutegemea kwa Mwenyezi Mungu rehema zake atakutia peponi. Mambo mawili lazima yende sambamba. Moja ukizidi uzito basi usije kama mtoko. Mimi nakuwa kama mja anavyonidhani Mola subhanahu wa ta'ala katika hadithi Qudsi anasema mimi kama mja wangu anavyonidhania, akidhania kwamba nitamwadhibisha basi nitamwadhibisha, akidhania kwamba anavyonidhani kwamba mimi ni mwema na mwingi wa rehma na kwa hivyo nitamsamehe, akatekeleza zile amali zinazotakikana basi nitamsamehe kweli. Usiwe na suu dhanna billah, لازم أسكوزوتي وين حسن الظن بالله. فسبابه حسن الظن هي أنك فنيوي وموجو بسنة، لحسن الظن هي أنك فنيوي وتجيبه ببوياك. ما هو لازم يجيب موجة. لحين جو إيمان يجيب بمبلو هو سبب فاتا كتكا دينه يتجيب. كم بمتو أنا موجو بمجيم كسبابه نحق كوجو يعني حب الله لأنه أهل لذاك هو أهل لذاك ومن يستحق كبينه نبيه ومن يستحق كوغوبه خشية والتقوى. كيف هابا إن عذاب ربهم غير مأمون من يكسيما إيو كشفين لايس كم بعذاب ينقو ميمي أين مؤمانا أنا متو كسيما آمين أنكي أبيبوني تو
kauli hiyo tahadhari nayo. Amini mtu apeponi, apeponi bwana. Mimi nafanya kila jema. Nimsikia mmoja anasema nini? Ni kweli nili peponi kwa njia, nili motoni kwa njia gani? Ando mabaruzuri ya. Wanasema nimejenga misikiti ngapi, nimejenga madrasa ngapi, nimejenga ngapi. Kwa nini nili motoni? Mimi naenda peponi tu moja kwa moja. Oh. Wewe mshaandikia na ahadi ya Mwenyezi Mungu. Ina adhabu. Uko wapi wewe na aya hii ina adhabu? Eh? Ina adhabu. Rabbihim ghairu maamun. Kama kwamba haina maana hii. Ushajiandikia wewe kwenda pepo mwenyewe. Nashirikiana na Mola. Astaghfirullah. Ikiwa ijaingia kauli na adhabu rabbihim ghairu maamun katika hali hii. Ikawa hiyo ndio sababu wewe kusadikisha. Eh? Yusadikuna biyaumiddin. Basi bado imani yako haijawa sahihi hasa inayotegemewa. Kwani ya kupeleka peponi. Wallahu alam tamam. Waladhina mlifurujim hafidhuna. Tukasimama katika aya hizi. Waladhina mlifurujim hafidhuna ila ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Faman ibtagha waraa dhalika fa ulaika hum al-adun. Wale ambao wanahifadhi tupu zao isipokuwa kwa wake zao na iliyomiliki mikono yao ya kiume. Basi hao hawalaumiwi. Hawa hawana makosa. Ghairu malumina bimaana hao maajurin. Subhanallah, tuna maana. Yani kuna mulimu na mulamu. Mulimu huwa mulimu anilaumika. Tukasema kisa katika Safat, Nabi Yunus, Ibni Matta, Dhanuni, alipotupwa fil arai, katupwa katika ufuku wa maji, mchewa ule, kamtupwa si samaki mkubwa, wa huwa mulimu. Kwa hivyo hili ghairu malumin, malumu hakuna yoyote anayestahiki kuwa laumu. Bimaana kwa sababu amefanya ya kheri mema. Lama kwa basi hiyo kachukuliwa mulamu, malumin kwa mana wanalaumika ala basi ghairu malumin. Ghairu malumin yani maajurin. Kwa sababu kila jambo unalifanya wewe, hata katika kumwingilia mkeo sadaka, na thawabu unapata. Ya Rasulullah, mtu akimwingilia mkewe na anapata thawabu, huoni kwamba angelitia uchafu wake kwenye utupu mwingine anapata dhambi, kadhalika katika haki yake anapata thawabu. Subhanallah. Kwa hivyo hawa ila ala azwaji mi kupewa pawa kabisa wake zenu, nisakum harthun lakum fatu harthakum anna shitum, ni mashamba yenu, yajieni mashamba yenu mpendavyo, katika harth, sio sehemu nyingine za uchafu. Harth ni shamba la kutoa mazao, la kutoa watoto. Naam. Sote mtafahamu makusudio ya neno katika aya. Nisaakum harthun lakum. Harth ni shamba, shamba lenye kutoa mazao. Kwa hivyo nafikiri imefahamika, ila ala azwaji au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha, anayeshikilia kwa nguvu anataka kufanya, kwa akili yake yote, kwa hila zake zote, kwa pesa zake zote, kwa taimu yake yote, ibtagha, anayepata kutaka uchafu. Maanake atakodi chumba, atakodi nyumba, atamweka pahala, atamwekea kila kitu. Yote nini? Kumweka kinyumba. Ibtagha waraa dhalika, hii moja katika sababu ambazo chungu zima nyinginezo. Faman ibtagha waraa dhalika, akafanya amal qaumu Lut, wakifanya amali ya wanawake kwa wanawake, au vyovyote vile, hizi zote hizi ibtigha waraa dhalika. Tena wale wanaotaka na kwa nguvu, faman ibtagha waraa dhalika, lakini wanaotaka kinyume na haya, faulaika humul adun, hawa adun. Kama inakupa maana fanya uadui na uhasama mkubwa baina wao na mola wao, lakini adun taadi, yani kuvuka mipaka uliowekewa. Na mfano wake mtu kama Mwenyezi Mungu ana mipaka yake, na yeyote yule anayelima katika mpaka wake, haula lhima yuishiku an yaka, kama hadithi imekuja, huenda akakiuka kile akaingia katika shamba la watu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana mipaka yake, wa mipaka Mwenyezi Mungu maharimu, makatazo yake, makatazo yake. Kwa hivyo laaduna, wale wasiovuka mipaka wakienda kwenye maasi, wakaingia kwenye dhambi. Walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Walladhina hum bishahadatihim qa'imun. Walladhina hum ala salatihim yuhafidhun. Mambo matatu yaliyobakia, haya pia zungumza bado: amana na ahd,
شهد زاو قايمون ونسمامية ونسمامة كون شهد زاو ونسمامة كليتي نكو بليب وخسام والذين على صلاتهم محافظون نهي والي ونزيفات صلاة زاو آياتين دو أولئك شرطهيزو كستميزا أي نهي وات أولئك في جنات أولئك في جنات مكرمون هاو دوانا انجيا كتك بيبو كيف تقول اسمه مجانا والذين هم لأماناتي معادي راعون الجيانزا آية 32 نوالي أنباظو ولي أنباو ولي أنباو الذين هم لأماناتهم وعهدهم أمانة نعهد ذاو راعون ونزيتونغا لأمانة عادهم راعون يعني نيني ونزيتونغا المراعاة كوزيتونغا الرعاية والإصلاح وأداء الأمانة يوتنجي كتكمانني راعون الرعاية كوزيتونغا نكوكيكيشا كلا كلو نكونا سوا سوا nakutengeneza wanapoharibika na amana kutekeleza na bila kufanya khiana hiyo ndo raun riaya zaidi na maana kubwa zaidi amanatim wa ahli alamanat imekuja kwa mufrad au jam' kwa jam' kwa wingi amanat si amana na yukra na qiraa hiyo amana ya amanatim amanatim lakini ahadim hajataja kwa uhud kwa wingi bilifrad فردي بمعنى كون بابا امانه ذيكو نيجي زايدي كوليكو عهود عهد نعقد بيا الى الميثاق والعقد من ويكيانا كتكاليني عقد يا ايها الذين امنوا اوفوا بالعقود يا ايها الذين امنوا ايا مازو كبيسة سورة المائدة اوفوا بالعقود تكلزيني احد زينو احد زينو نمولوينو وكتكلزا حلالي نكوجي بوشا حرامو na hadi zenu na majirani na watu wote na umma wote na jamii unaoishi ndani yako na familia kuanzia familia yako bali kujianzia nafsi yako al-aql bainakum bain Allah wa bain an-nas al-aql wal-ahd na hapa tofauti baina amana amana ni aam mo general inaingia kila kitu katika amana bainama al-wa ahadihim ahadi ni ile mithaq ile ambayo unaandika wewe katika nini barua na kiapo ndani yake katika karatasi na kutia sahihi huku na huku kwamba sasa hivi naweka akli na natakiwa utekeleze raun arriaya ahakikishe kwamba anatimiza ahadi yake na alamana hiyo akli na ahadi zote zinaingia katika amana yaani amana kila kitu dakhil fiha amana بين العبد وربه بين أمجن ملاك كوانزا مهم قبل كده كده نبصوا آية يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول مانا كنين إن يملو أميني مسمخيني الله كل أمتا إذا كفخين الله لكن إستكو بتكيه كو بمبواكو كسي عمي تفنيه بيزيم قانيوني تفنيه بيزيم تنسامي أنا أنزام كتك معاصي لا لا تخون الله والرسول ونحن الرسول تبلغا يتعبيا ولبكتا ولبتات عن الثلاثة الذين خلفوا ولو كان يوم وسيدة كتكفيتا كتكسوة التوبة ألف واسما سسوا كاجا كنا سسوا كنا محكمة كما يا رسول الله ناني مساو جلاكي من كي كنبيا وونغو ووتي kwamba mimi sijaenda vitani kwa sababu yote ile mwenyewe ndo kwanza kaoa akakustarehe na mkewe kakaa chini ya mti mtende atazama tende na mazovoiva saende kwenye joto hili kwenye ghazwat al-usr kuita matabu mbali kupigana na adui mkali hasa mimi nitakaa hapa nitafuata kesho kesho kutwa acha nienjoy siku moja mbili katika fungate yangu acha nikae kakaa mara jeshi hapa labda kesho mimi nitawahi niko peke yangu na farasi wangu nitawahi mpaka wamefika mbali akavunja kabisa sende. Sasa muhakama, kwa nini hujaja? Akasema, wallahi ya Rasulullah, nitakudanganya mimi, hodari wa kukudanganya maneno mali matatu, lakini wallahi Mwenyezi Mungu atateremsha kauli kunikashifu mbele yako. Kwa hivyo hapa usije ukamkhini Mtume, Mwenyezi Mungu atamfunulia.
قبل ابو عمير ابن وهب. عمير كان بيا صفوان ابن اميه. مين هو محمد لو نخموه مين يكمل زيناي فني فوجو هبا كنت قبانيشا بين ندوق ونانيني وقتو لك شهاجر نبادا في تو بدر واتش نيني نكمل كمو كان بيا تفني كان بيا لونجي كوسو توانجو لما ديني لو كنا نجري كويتا كان بيا يا عمير ميمي ديني لاكو تالي ليبا وتتواكو اضم مع اولادي زعما جنسي شوكي لو في كاستيجاري وتتواكو نعمو تاليا بموجا نيندا كاتكيليزي فتنيا بالي كيوليو بي لكن وقت يو كوانغانغو شاتي اسومو نمبيغا نعم توم محمد مرة موجا أنا بقول أقول عمر الخطاب يا رسول الله ويعدو الله ويواتشي نمكاتك شوتي كان بيلا عمر مواتشي لا عبد من أوقف أسيكو أهواتي شوتي يا فاني شو شو وحي وتمخين نمتوم أكا شو يا عمر اصدقني قولا ينبيو كل واكو إيه ومكوجا كواجيا هاكو أجيا كم قفوها إيه قمت دوبيان كان بلا اصدقني قولي عمير جنبي كويلي كان بس لو يلو كويلي كان بيا تاون كومبي مين ذا نكون بيا ولو مكان صفوان وكو صفوان اسمع كجيني كريم تكلتيني خبر سبيشا خبر نزول نيني كان بلا يسميني نتو نفرح بلا كدار دار الندوة نيمبا وما مكة فاري كان بس ميري نتو تقول عمير فيك كو شجاعك كو حكمة ذاك عمير بن وهب حتى في تو بدر الف حضوريها بعمر زنقوكا يشي لو اسلام ولا فلتي خبري لكن لك زنقوكا كبيج اراوند يقول اكرود نفرسا كان من نور تروديني هاوا ومبانيا هاوا سيوا كبيج ولا فيتا وكو انا 300 نا انا سيسي لكو 1000 كان بي انا كم 900 بقى 1000 كان بي انا كم بين تروديني مش ليش اوكاشينو عمر بن وهب يقول النبي رسول الله مين يا محمد مين استاجركم كتو هي ايني رنسا ميان غديني فيديا كان بدا نكون بيه ميمي وكاكا وي نو صفوان وكان بيه لو كو سمار ما ديني نا watoto wangu ningekwenda kamua Muhammad akakwambia watoto wako naacha kusanya na wangu deni lako nitakulipia ukatia upanga wako basi ya rasul inni usaddiq nasliq kwamba anta rasulullah huyo karudi Huwezi kutamkhini mtume sasa na yeye anafunuliwa eh, kwa hiyo unakuja aya kama hii, ayu lazina amanu la takhunu llaha wa rasula alafu watakhunu amanatikum. Kitu cha mwanzo kabisa khiana maa Allah, lazima uwe mukhlis kwa mola wako, khiana maa rasul aliotusema mtume sasa na wewe utasami siishi na mtume sasa la wallah, kuna hadithi zake zinakuongoza na kuamrisha zinakukataza. Sasa vipi utakwenda kinyume na hadithi in saha alhadithi zamani eh? Kwa hiyo la takhunu llaha wa rasul وتخونوا أماناتكم نهي كون مخين الله ونفني خان الله أما نجينا في بتدريس كذبك لازم أتقوى مبسط كون جشته كنجينا وفني خيانة وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون نجي الحل المجوع لأنه بقول لك كأني جينا إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mutekeleze amana, muwape wenyewe amana zao. Wa idha hakamtum baina nasi an tahkumu bil adl, na mnapohukumu baina nasi mwahukumia kwa uadilifu, sio kwa kuonea kwa uonevu la. Ingawa wengi wanasema katika mufasiri kwamba imeshuka kwa salatini wakubwa wafalme na nini wenye sahibu lumur waliyu lamr, lakini hasa kwa kila mtu. Na hii aya wengine wakasema imeshuka kwa Uthman ibn Talha ibn Abi Talha, wao ndio walikuwa Bani Abdidara, walikuwa ndio wakishika funguo za Kaaba baada ya kuiteka Maka. Wakaingia, akatuma Ali ibn Abi Talib kaleta funguo kwa Talha, akataa kutoa funguo. Kaambia wallahi utautoa kwa khiari, kwa nguvu. Akampa, akachukua kwa nguvu Saidna Ali, kwenda wakafungua Alkaaba, wakavunja masanamu 360 kumu ndani yake. Baadaye akamwambia Ali, urejeshe ufunguo. Ya Rasul Allah, sisi wenyewe tunastahiki hawa washirikina tuwapeleke ufunguo tena? Akamwambia Ali, urejeshe ufunguo. Na huko anarudi anamwita Talha, Uthman ibn Talha, njoo. Na huko anasoma haya, inna Allah yaamurukum an tuaddu al-amanat ila ahliha wa idha hakamtum baina nasi an tahkumu bil-adl, an tahkumu bil-adl, na mnapohukumu baina nasi mhukumu kwa adilifu.
Omar Khattab anasema fidahu abi wa ummi, natoa fidia yangu ya babangu na mamangu kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fidahu abi wa ummi ma sami'tuhu yatluha qabla dhalika, sijai kusikia kisoma ya aya. Na Allah amurku, yani kuanzia mimi Muhammad sallu ala nabi na pamoja na watu wote. Na Allah amurukum an tuaddu amana, yaamurukum ya Muhammad na ghairu Muhammad wote, na mpaka siku ya kiyama kila mmoja. Mwenyezi Mungu anatuamrisha amana, mtu akichukua asifanye khiana. Inna Allah yaamurukum an tuaddu amanati ahliha wa idha hakamtum baina an-nas wa idha hakamtum idha, lakini tatokezea tu muhakama baina, sio in idha. Wa idha hakamtum baina an-nas an tahkumu bil adl, mahkumu kwa wajibu. Dhalikum ni'ma ya'idhukum bih, hiyo ni neema kubwa kwa mawaidha kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na الأمانة أمانات كلا كيتو كنجيا جنرال كلا كيتو كنجيا عامة كلا جامبو. إنما العقود والعهد والعقل والميثاق إذي سبيشال زي يكون بين ممتو نمجينة بين الناس بين فرق ميلي كنت ما كنت ما ويلي نو كان تكيانا نو كلا موجة تكريزي يعني يلو كباليانا كتك ميثاقي كتك عقلي كتك عهدي وهو تكريزي عهدي الأمانة. طيب نا na hii asli ya neno amana, Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya sura Al-Ahzab mwisho, inna aradhna al-amanata ala samawati wal ardh wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Tumeambia kwanza tukabili samawati na ardhi na jibali, milima, mbingu na ardhi zote. Je, mtabeba amana hii? Wamekataa. Fa abaina an yahmilnaha, hatuko tayari kubeba, tutajua amana nzito juu yetu. Wahamalha al-insan, binadamu akasema mimi nitabeba, lakini Mwenyezi Mungu akasema innahu kana dhaluman jahula, dhalimu linafsi, kwa kubeba amana isiyoweza. Wajahula, ujinga kujua uzito wa amana aliochukua. Ardhi, mbingu, milima imejua, lakini binadamu hajajua. Innahu kana dhaluman jahula. Kwa hivyo hizi amana, almuslim almatlub alayhi ni adi alamanat, atekeleze amanat. Na imekuja amana kwa kila kitu, kwa sababu amana inaingia katika kila kitu. Mikono amana, macho amana, miguu amana, kauli yako unasema amana, watoto wako amana, kazi yako amana, kila kitu inaingia katika ni amana katika mambo yako yote. Na ndio Mtume sala salam mara nyingi alikuwa kabla ya kuhutubu au nini anatumia fursa hii kwa kueleza hadithi hii, anasema la imana liman la amanata lah صلى الله عليه وسلم. سمعني؟ لا إيمان لمن لا أمانة له. إيمان ياك يا كميلي. مفهم؟ ولا دين لمن لا عهد له. أنا ديني ديني قال. يعني ديني ياك غير مكتمل يا كميلي. ناقص من بنقوة. من خيانة ديني ياك. لمن كان في نفسه خيانة. لمن كان في نفسه خيانة. anakuwa katika nafsi yake khiana, basi imani yake imepungua, imani unaqis. La dinan kamilan liman yakhunu al-uhudu wa yanqudhuha, mwenye kwenda kinyume na kufanya khiana kwenye ahdi wanawekeana na wenzao na kuibatilisha ahdi. Kwa hivyo kila kitu ukishatia saini yako, ukishakubaliana na mtu, usije ukarudi nyuma. Utakaa utateseka mwezi mzima, kanikheni yule wala kanipata wala kwa nini, sijui nimekatamka kauli ile. Ndio ushatamka, lazima utekelezaji unapata, hamna kufanyia na khiana. Mtihani Mwenyezi Mungu anakupa. Mambo mengi watu wanakubaliana kufanya jambo, alafu ghafla unagutuka, amejuta kufanya. Majuto mjukuu hakuna ila utekeleze. Amana ni jambo muhimu sana. Kwa hivyo anavyosema kwamba nini, hakuna dini yake, dini yake imepungua, laisa kamilan, mwenye kwenda kuvunja amana na kuvunja ahdi. La dina wala iman, hakuna mtu la iman wala dini, yani sio kwamba hana dini, la anayo, lakini imepungua. Na athari ya dini inatakikana ni yadhhar fi suluki linsan maba baina nnas, yidhihiri katika nini, tabia zake mtu na anapokuwa pamoja na watu na magani. Najua sisi katika khisal munafik aina musafi, hadithi ya Mtume sala salam inajulikana, inasema nini,
ان المنافق علامات المنافق ثلاثه، اذا حدث كذب انفسكم ناسما وونغو، واذا وعد خلف او اخلف. انا بو تو عهدي انا كنت كنيومنا اهدياك حتى كليدي، واذا اتومنا خان انا بو امينيوا انا فني خيانه. حتى متو بس صلك اي حديث اكيد، وان صام وصلى وزعم انه مسلم حتى كفونغا نا كيسالي نا كيجداي كومبي مسلم مسلم اسلام. نيجي حديثي كنا علامات منافق ثلاثة، أنا علامة منافق إن نجينا كتكيز إن يمتاجة أربعة ما كن من كنا فيه ما بما نهاية كومتو يومو كتكتب يهيزي بس ينكو منافق. نموجة كوي إذا عهد أنا فتو عهدي غدر، نهي غدر بما نليني أنا كفنيو خيانة كتك أهدياك. وإذا عهد غدر، وإذا خاصم فجر. نحن خصمنا نمتو بس أنا لي بمرة تخانو كل كوفيد على فنيو هاي أنت أنا استعيني بعد مرة مية خصم كو حكياكو مانا من يزيون قوة حبين لك بيس أمتو كوزيني. فإذا اعتدى عليكم وإذا اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم. أصير أكيك فنيمتو عدوي بس نايلي بيزا كوموجي وعدوي لك فنيا مجا كوموجا نو كسامي مرة وكسميه بس يمورا سوى الصلح وخيرين نسمى نقفاني كسميه مورا زي اللي كانت كسوة نور. طيب المهم كون بقى ايزي الامانات نكون بوسانا كلا كيتو كنينجيا كتك امانة والذين هم والذين هم لأماناتهم وعهدهم ومفungo wewe katika kila jambo unifanya lazima niende sambamba na yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu na yale aliyokataza Mwenyezi Mungu. خلاص kila kitu kinaingia katika amana hii na zikiwa special kwa sababu ahadi zinakuwa kidogo kuliko amana. Amana kila kitu nimesema, wewe tabia zako zote toka unaamka mpaka unalala kila kitu amana kwako, mkono, masikio, macho, miguu, kila kitu tekeleza vile katika kila la kheri. Mkono unaweza ukatoa sadaka, mkono unaweza ukaiba kitu, mtu macho unaweza kuona ya kheri katazama Qurani katazama, na macho unaweza kutazama yale unakatazwa. Amana iko wapi? Katika kila kitu. Mdomo wako unaweza kusema maneno mazuri, ukatoa aya, ukastaghfiru, na mdomo unaweza kuita machafu kila aina, mpaka hiyo matusi na mengineyo na uongo na kila kitu na khiana na kugombanisha watu humaza walumaz na huu mdomo, kila kitu amana, kila kitu amana. Waladhina hum ndo hapa inakuja liamanatihim wa ahdihim raun yuslihuna, wanatengeneza kila kitu husn riaya katika jambo hili. Waladhina hum bishahadatihim qaimun, shahada hizi wanaposhuhudia, na utapotakiwa jambo ulije kutoa shuhuda wewe umeshuhudia, lazima utekeleze, lazima uwe nini ushuhudie kwa sababu ya amri ya Mwenyezi Mungu. Madhara wewe upo katika jambo umeliona unalijua, lazima tena kaimuna. Basi maanake nini? Ulieleze, ulitoe nini, usije ukaficha jambo, usije ukasema uongo, usije la usipunguze katika kauli, usibadilishe. Unaweza ukasema neno likaleta maana double, kumbe wewe kusudia ile lile la kudanganya. Kwa hivyo unapotoa shahada, la taktum, waman yaktumha fa innahu athimun qalbuh, waman yaktumha, kama Mwenyezi Mungu asema katika Qurani, na mwenye kuficha siri yote, fa innahu athimun qalbuh, huyu shahidi huyu moyo wake umechukua dhambi. Naam. Kwa hivyo shahada wasipunguze, wasifiche, wasizidishe, la yazidun, haya maana qaimun بشهاداتهم شهادة زاو قائمون ولتكليزا على الوجه الأكمل ونمنا إلو كاملكا كميسا لكن جماز شهادة التوحيد، شهادة التوحيد كن يمويواكو وشودية
kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshuhudia kwamba yeye ni mmoja peke yake. Shahida Allah wa la ilaha illa hu. Wal malaika la ilaha illa hu. Qaiman bil qist. Mwenye kusimamia uadilifu wote. Yaani shahada na qist uadilifu na subhanallah. Tayeb. Nimwambia sisi waqimu shahadata lillah. Waqimu shahadata ila aya nyingine hiyo. Hapo ndio unapata maana nini? Walazim bi shahadati qaimun. Waqimu shahadata lillah. Qaimuna watekeleza, na kwa hivyo katika kila jambo shahada kwa watu wako, usiwashuhudie kwa kuwapendelea walikuwa karibu au jirani au baba au nani. Ukweli haki haki tu. Haya yakitekelezwa na pamoja na sala, walazima na sala muhafidhun, hao ndio ulaika fi jannatin mukramun, hao ndio wanapata kukirimiwa peponi. Wabihadha naktafi, wallahu aalam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.